limarufi wajibu. Adama nika kia moya lo. Halima mwaka dasi kienga urale kie. Jeja yaga kwenye lo male limarufi wa. Kwenye lo. Kwenye keba ya wajibu. Kwenye lo. Kwenye keba ya wajibu. Anwa mangonga lu. Kira li broma anwa sese lu. Si je kale lu amuso tia mamia ni andoma. Nendo sro wata. Namu. Sra ule. Namu. Sra jiki bebe u. Namu. Ute sro la wata. Awa muso tia mamia ni andoma. Kuta si wata. Namu. Wala he. Adowe. Mwa bebe le li marufi wajibu. Kwenye lo. Kwenye keba ya wajibu. Ayo wali di li mamundu ma li marufi. Fi wa jibu anga wa anya holidi tijani ya moluma li marufi wa jibu kana ndota dinge chemba me mangru anyana namu. Wa ala mole ye kwenye chele wala he bilahe nani kwenye chegu inyolo nani ale inyolo kwenye chegu wakala sawi ale dola li marufi aya tijani ya o ne waselema li marufi nala ye molu chema wati meno ne wukaye Senegalele Kuba Nga Nga kasi akwa ya kanlo Namu Ando wela kasi alibela wati Meno Kanangi Namu Mle alodwe nekwa ya le Namu Mwoyafama Namu Walahe Namu Neyota kwenye kone kumambi Mwolu ya na mangru Namu Kumbo bebele yeche vene Ayengoli ditijani ya mwolu Mali marufi wa Kwa yalu ya wali Yeli marufi wa Ayesi kwa si jwa kalu fele Mali marufi wa Abuye lani mbalele Abuye mwa balele Abuye lani mbalele Alo tata dendi la mwa kroma Wala he Anyanko Aniche abarika Alaka mwa banyambla Mali marufi Awa menama wajanyongwa Awondwa kwekwa Ale adikusi jwa kaye mene Ede la mwa mbalele Nikaka mwuso bie bie lunina Chukiru limarufi wajibu. Adama chukiru limarufi. Kuka toya nyanya, kuka boya nyanya. Ijeja, yaga kunywa lomba le limarufi wajibu.